na mke wangu. Yari imetokea tu. Mimi hata sijui. Sasa ndo nataka nijue imekuaje na kuuliza. Umeshaanza kutembea na wanawake za watu umekutana na tego. Sasa hizi tena umebaki yeye. Sasa mke wangu. Unapiga kelele. Unampa nani faida hili jambo la kuzungumza mundani? Ishi hapo hapo. Kwanza wewe ujui kanuni yangu mimi. Mimi kanuni yangu waga simuogopi binadamu. Kwa hiyo nisiongee mambo yangu, nisiongee ukweli, nisikwambie nimuogope binadamu, nimuogope nani hasa? Atakaye nisumbua mimi. Wewe, mimi nataka haki yangu ya msingi. Sasa mimi sasa hivi nataka. Nataka show.